Malanga, yesi kingo ya. Nilikuwa kwa nyumba, mvua ikaanza. Sasa vile mvua ilianza, ikakuja na upepo nyingi. Nikachindwa lile la kufanya. Nikatulia kwanza nikakaa tu. Nikafikiria hiyo mvua itakuwa na nguvu. Kuzutukia nilisikia tu kitu kama inakuja tu kama mbomu. Kuangalia kwa dirisha ninaona miti zimeanguka, nyumba imefunjika. Nikakosa hata amani, nikakosa hata yani ikanimaliza tu akili yangu, nikajiuliza sasa hii nitaanzia wapi? Mvua ikaanza kunyesha na ikang'oa miti. Kung'oa miti ikaangukia nyumba, sasa vile iliangukia nyumba tukashtuka. Kushtuka kwa nyumba watu walikuwa wanataka kutoroka mbio na mlango ulikuwa imefungwa. Imejifunga, imejikaza. Haikuwa inaweza kufunguka. Sasa watu wanapiga nduru kwa nyumba na mimi nikashika watoto nikaambia Mungu, kama ulipanga hivi itakuwa hivi na kama hukupanga hivi haitakuwa hivyo.